sana. Ni wengi ambao wanakusikiza, ni wengi ambao umewapa roho, ni wengi ambao umewapa tumaini. Amen. Okay, roho yako nayo umewapa mioyo. Yaani umewapatia courage kwamba it is possible. Itawaka. Inaweza ikafanyika. Inaweza ikafanyika. Msanii Justina yupo ndani ya studio. Energy ambayo yako nayo. Ngojeni kidogo, kuna video ambayo nitawaekea. Tukirudi utaniambia story ya benga. Umeiruka? We will talk about it again. Na bado nimesota buno mare. Nilisema 2026 kopa. Na bado ninakopa buno mare. Ni kwako Mungu nakimilia. Nikumbuke nimesota ya kutosha. Katika huduma yangu nahitaji pesa ya kusimamisha huduma Yesu. Cash money Yesu release. Nataka dola na euro. Nilisema milango itafunguka. Kwa kweli milango ilifunguka. Nikawa famous kila mahali. Lakini mfuko sina kitu. Baraka nilizoomba na boda. 2020 Mungu zitimize. Kashimani niliomba daba daba. Nangojea Mungu zililis. Lilis. Nenda basa. Lilis. Ai. Lilis. Kashimani lilis. Kashimani. Lilis. Dola. Lilis. Wana euro. Lilis. Kashimani lilis. Asi. Nena leo maskini nye. Nena mbesa Yesu. Achilia, hey, achilia, kibali changu achilia. Hey, anapokea sasa kwa jina la Yesu. Hey, katika kazi yangu I receive, nyumba yangu I receive, gali yangu I receive, promotion yangu I receive, kibali changu I receive, pesa zangu I receive, watoto wangu I receive. Justina anasema cha msingi anataka pesa anaweza kubadilisha ikuje na value. Exactly. Umeitisha range? Nimeitisha euro. Mhm. Nikaitisha pesa ya dola. Mhm. Arusi? Arusi, mm-hmm. Gari, nyumba, yes. Mzuri. You know people, they have blessing but they don't enjoy. Mm-hmm. I need blessings that I can enjoy. Mm-hmm. Hii kuitishangwa rent kila mwezi, nimechoka. Yes. Roho ya umaskini, nimechoka na umaskini. I think people, kuna vile watu wame sweat over less. Yes. Wana feel tu wako comfortable because tu wako na kanyumba ka one bedroom ako poa. Ako fine tu. Mm-hmm. Na uija ingia ndege. Na una gari. Usha ipanda ndege. Mimi nimepanda ndege mara mingi. Oh yes. Yeah. Na huu mwaka nilikuwa nimepata event kama 50 kule Ulaya tu. Za ndege. Eh, Mungu kikamba, kikamba kilikuwa kinipeleka ngambo. 2020. Watu wasidharau hii mbenga bana. Hii mbenga ina kitu. Hii kitu iko na kitu. Mungu ameipea neema. 48 dakika ndani ya saa 11. Mimi naitwa Dia, presenter 01. Buzz on the ones and twos. Anatusambazia muziki. Justina tunazungumza, and by the way entertainment ambayo iko hapa. Mm-hmm. Oh, you're a dancer.
Thank you. Thank you. Yeah, I used to be a dancer. I didn't know I would be an artist one day. But God, I'm a letter. Mungu ni mwema. Yeah. Kwa wakati wake. Yes. Loyal Albert anasema, tell Justina, hapo kwa studio kuwa, our God is going to give us a sustainable blessing. Amen. So amen. Long as we trust in Him. Sustainable. God release the cash money. In the name of Jesus. Who may claim. I receive cash money. Yes. Isipite sana kwa bangi niletewe. Anasema 2020 imeweza aje. Anashika kushika. Anakwambia usipoongelewa uwezi inuka. Amen. Kweli, hata Yesu aliogelewa na ni mwana wa Mungu. Mm-hmm. Aka tundikwa msalabani na ni mwana wa Mungu. Sembuse wewe. Sembuse mimi hata tu mimi ni asha kwa Yesu. Mm-hmm. You know, mimi ni mtu mdogo sana kwa mambo ya mbingu, you know. So, mimi kitu yenye naweza ambia watu ni kwamba, penda God with all your heart, with all everything. Benga God inakupelekaje. Benga iko vizuri kwanza kwangu sana. Yes. Inaniveva juu ya energy yangu, inaniveva sana. Mm. Na watu wa kwetu wamenipokea vizuri. Watu wa Ukambani wamependa. Yes. Alafu Kenyans wamenireceive vizuri, watu wa diaspora wamenireceive vizuri. Mm. Sio Kenya peke yake, yani Ulaya pia. Kote kote. Yeah, nimepokelewa vizuri. Yes. Nashangaa sana kuona hata watu ambao si Wakamba wananipigia wananiambia tuna dance kwa nyumba. Ninzuri. Na hiyo ni poa. Yes. It's good. It is uniting a lot of people. It is really changing a lot of people. A lot of people have gotten up through my music. Mm. Pia nilifanya juzi wimbo wa Lingala unasema tutatoka na ushindi. Na wimbo ukapokelewa vizuri sana. Yes. Usikufe moyo. Juu watu wanakufa moyo wanajitoa kitanzi. Mm. What I can tell people is that don't lose hope. Mimi nimekuwa kwa street nimelala nje na mtoto bila chakula bila nini. Mm. God ame come through, nimeenda home, wazazi wame come through na rejection. Na niko Nairobi sai God ame come through. Yes. I live well. I have a kid who is well protected. Sai singekuwa hapa kama hakuna mtu anamchunga. Mm. So watu ambao wanasikiza hii radio, I want to tell you, Mungu uinua mtu. Amen. Be focused, strategize, continue pushing. Mi nimeimba album 7. 77 songs. Mm. I was not known until I did 2020. Mm. So when people are seeing me dancing, let me dance for God. Because God amenitoa chini sana. Yes. God amenitoa kwa street, I'm alive. Eh, naomba Mungu alete Bwana, yeah. In case you are listening and you are there and you need a wife who is kielele. What kind of husband do you want? I need a husband who have money. Uh-huh. Muhimu. Money is good. Uh-huh. And also, you know, as in, I got married when I was very young. Yes. How old are you now? Now I'm 29. Yeah. Okay. So, saizi niko mature sana. Yes. Na nataka mtu anani understand. Not only money. Mtu. Naweza taka mtu wako na 35 kuenda juu. Okay. Ama 40. Mm. Mtu mwenye amemalizana na ujana kwa sababu yes. sina nguvu ya kuvumilia ujana anymore. Mm. Sina nguvu. Mtu ameokoka? Mtu ameokoka lazima ahubiri. Yes. Yeah, si lazima akahubiri lakini ameokoka ako mbele yangu kiroho. Yes. Mimi naweza taka sana kuolewa Mungu akileta. Lakini Mungu asipoleta Bwana mimi nitaendelea kumtumikia Mungu na kulea mtoto. Hiyo ndio decision nilimake. If God gives me, I will appreciate. If okay. He does not give me, I'll still continue pushing and I will dance. The energy itakuwa inaisha huko kwa stage. Energy mzee unamaliza na entertainment. Kwa stage inaisha kwa stage. Watu wanasema wakati na dance sana, sina namaliza energy zote zinaisha huko. So nikienda kwa nyumba niko soba, nimechoka, nataka kulala. Okay. Hata sikumbukangi niko single. Auone. Ukiamka kumekucha. Yeah, ninakwambia mimi sikumbukangi niko single because I'm very busy also. Lakini unajua wewe ni binadamu. Na mwili, nataka sana na mahitaji yake. Bwana sifa nataka sana. Haleluya. Hauna nataka boyfriend. Nataka sana. Amen bado, again. Bado sijaanza ku date because naogopa pia. Mda gani? Sija date for the last 7 years. Yeah. Since nitoke kwa mume wangu sija date. Wanaume wa inchi wananiangusha. Wanaume ni wengi wananitaka sikatai. Lakini bado I think, I don't know, sijui, bado sijapata ladha yangu. Si kwa ubaya. Ladha yako ni hiyo umesema. Pesa, age 40 and above, mtu ambaye amekuzidi kiroho, anajua Mungu. Kusema pesa ni vibaya. Ni vizuri. Unajua na kujua kwa sababu. Nadhani ni vizuri mtu kuwa stable, because also you need na kids. Na kujua ni nini unataka. Exactly. Unamjua Chris DeBears? Chris ni nani? Chris ni mtangazaji hapa. Ako na kipindi chake kinaitwa Bangaiza. Uh-huh. Sasa pale Bangaiza uh-huh. Ndio nachukua hizi vitu zote unataka atakutafutia mtu. Sasa unanichekelea hapo na chekelea kile. Chris anaweza kutafutia bwana. Wewe. Chris ni connector. Unajua yes. Mabwana mtu anaweza kuwa ako mzuri lakini kazi ya kitandani pia inapaswa kuimprove. Mimi nimechoka kuvumilia. Mm. Mimi nataka mtu ambaye at least you know Christians we don't talk about it. It is good to be sexually fit. Yes. Umepewa service.
Mzuri, asante. Ili ukiutoka kule nje kwenda kumtumikia Mungu, you will not. Wakati unamtumikia Mungu huko nje, hautakuwa unakuwa na tamaa zingine. Na nadhani I think that is very important to anybody who is aspiring to get married. Naomba sana Mungu asinipe mama's boys, asinipe mtu lazy. Na mtu mwenye anakaa tu kwa kitanda ni romantic man tu, ajui kitu kingine ni sex tu kila saa. Okay. Mimi nataka tu mwanaume tu ambaye anatosha mboga side zote siko gani. Okay, this has to end. Justina, yes. Thank you mommy. Thank you. Utasalimia nani? Nasalimia watu wa Machakos. Yes. Ule ndiko natoka na watu wa Machakos walinionyesha love sana. Mwaka wangu wa 10 kwa muziki ulikuwa last year. Na watu wa Machakos waliweza kunionyesha mapenzi sana. Walikuja kwa event yangu akajaa. Yes. Celebration yangu ya waongeleshe watu wa nyumbani. Watu wa mua nenda mwanga ya mwadhi menu ndo akukacha adhini chakwa na kiuni. That is what made me to go to Benga. Yes. Because I had to give Canvas something because they supported me so much. And also, I want to thank Kenyans. All right. A Kenya ondala mwithu kese Milele FM kwa Kikamba. Yani mkisikiza Milele, jueni Justina anawapenda sana. Yes. And then pale YouTube, muendele kuwatch nyimbo zangu. Naitwa Justina Syokau kwa YouTube. Subscribe to my YouTube channel. Support me, I'm a single mother. I need food. Yes. I need to dress my kid and also me to dress and also to go to the work of God. Tawadhali muni support. Wewe kwenda also you watu to dress, wani support. 50,000 kwa Mpesa. Watu wani support. Unajua mimi huduma inahitaji pesa mingi. Kufanya mziki inahitaji hela nyingi. Watu wa support mziki yangu kwa kusubscribe, like, comment na pia Justina bai, enda tu sasa. Enda tafadhali Facebook naitwa Justina Syokau, like and follow me. Tafadhali bai. And also you can inbox me in case you want to talk to me as kuna mtu maybe anataka kunioa. Ndio Justina, sawa olewa. Alafu kwa Instagram naitwa Justina 2020. Justina 2020 follow me please. Haki msiniache nyuma. Na watu wa Milele muitishe ngoma zangu hapa. Yaani mseme tu mkitaka ngoma mnasema tuchezee 2020 ama release. Lilis cash money. Please query. Thank you. Assaulted. Thank you, D. Thank you, D, for calling me and the crew. God bless you so much, Milele FM Amen. Family. I love you so much. Amen. Thank you for welcoming Madam 2020. I don't know English. Asasa, I don't know you want to how cry. I've made. No, I'm Bye. Not crying. Bye. Don't not cry. Not crying. Yes. Thank you. Thank you so much. I'm amazing.